majina naitwa Satbir Singh Hanspal, mkurugenzi mkuu ya Hanspal Group Arusha. Leo tupo hapo kwa ajili ya tuzo ya P. Maya President's Manufacturer of the Year Award. Kwanza kabisa ningependa kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, anatusupport sana kwenye private sector, na pia kitu kubwa sana kwa yeye kufika hapa leo na kutukabidhi hizi award. Inatutia moyo sana. Tunamshukuru sana mama yetu. Leo tuko hapa kwa ajili ya P. Maya na sisi kama Hanspal Automex Limited kupata award ya motor vehicle accessories. Na tunashukuru sana P. Maya, tunashukuru sana Confederation of Tanzania Industry to organize events kama hiyo. Na pia inatutia moyo sisi wafanyabiashara kwenye sekta binafsi kuendelea kuinvest kwenye nchi yetu, na pia inaleta moyo kwa investor wa nje pia kuja Tanzania na kuinvest Tanzania. Kwa hiyo next year pia tutaendelea kuchapa kazi, na once again nashukuru sana, nashukuru serikali yetu, nashukuru wizara ya viwanda, na vile vile mawaziri wote waliofika leo hapa kututia moyo. Asanteni sana.